pametanga na wakuta mzirani watenga drama hizi kazi hili mani mkigaba munga kuli ini munga skungu tutangiza kutenga drama zatu hizi kuzuma kampani zivina munga wama futa upasa wa ndrama suta bwila kula ima riba office batitangiza batikushi nila ntu drama zatu tatenga ndirizi skungu kensi yuko. Okay. Ndali mwe zindramas. Matenda mkaza kubani. Mbira kubani. Kandanga. Kese mse kila kubani. Ah, unazeke boss uzima na boss. Tanga temi tani. Tukuta na boss wako. And tenaisa wapenda kuina mbari boffis. Tinaiza, tinaiza, but she just needs up. So, nda kubwa kwa kwa hima. Si hapumeta tenga ndrama nini. Atangiza mila zambi. So I would advise ari ya shana ma mkwaro zuko let's say mtuta na boso wa mtenga ndrama bila kura hima na mbushu wa ndrama za kwa zati na not that ni zi ndrama Wila ima leba consultants, we wish to advise a personal interest that we are for everyone, employer or employees. The people you see in this clip were dismissed without benefit and they went around the other labor firm but failed to get their benefits. Eventually, they were advised to consult us and we got them their most needed money. As you can see how happy they are displaying their cash. My name is Lawrence Mwape. I'm a labor advocate.